Najua my brother Jirongo za singine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mti yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa anaona huyu ambaye alikuwa mti yake ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka Lakini unajua my friend ni kujipanga na nilikwambia Mimi sikatai nilikuwa mti yako ya mkono lakini sasa unanikafirikia ya nini na sasa hii ni maneno ya Mungu Ama namna gani jameni Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole usifanye sana namna ile itaharibika Naona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole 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 I know what I'm doing my friend Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ata Ala Mwendelee na mna hiyo Na tumesoma kutoka historia Tumesoma kutoka historia Hata nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki sasa yeye hako msituni Kibaki mzuri Ahí está, ahí está, ahí está.